Kwa gavana wa Nairobi, Honorable Sakaja, mimi nimetumwa na wanachama wetu wa Nairobi ambao ni 7,000. Na ya kwamba tumekuja kukuomba msamaha. Kwa majina naitwa Boniface Gashoka, mimi ni katibu mkuu wa chama cha wenye vilabu nchini Balita. Balita iko kwa county 44 na tuko na wanachama 54,000. Kwanza, siku ya leo tumekuja kwa sababu ya agizo ama maagizo ambayo yametolewa na governor wa Nairobi na rais. Tumekuja kuomba msamaha kwa rais, kwa governor wa Nairobi na kwa resident association kwa sababu wale ni majirani wetu na sisi hatuna nia yoyote ya kuharibu ama kuleta vurugu kwenye estates ambazo sisi tunakaa. Pili, ni ya kwamba wanachama wetu kuna wengi ambao wamejaribu kufuata masharti ya NEMA na kuhakikisha ya kwamba wamefuata sheria vile ambavyo imewekwa. Na ndio tunaomba ya kwamba governor wa Nairobi atengeneze task force ambayo itaangalia kila biashara na ile shida ambayo iko nayo. Na pia siku ile tumechagua mwana mazingira ambaye amehitimu kuwasaidia wanachama wetu kuhakikisha kwamba wanafuata sheria. Na pia ya mwisho ni kwamba hili wazo ama hii directive ambayo imetolewa ikiingizwa vile ambavyo imetolewa na gavana ni ya kwamba tutafunga vilabu 3,900 na pia tutafuta wafanyikazi 2,256. Hii serikali najua haina mpango wowote wa kuondoa kitu kama hiyo kwa sababu rais alisema mtu yoyote ambaye atatengeneza kazi na ataajiri wafanyikazi ni rafiki yake. So tunajua kwamba yeye ni rafiki yetu. Na kwa a matter of urgency tumewaambia wanachama wetu wote siku ya leo wahakisha ya kwamba wametengeneza WhatsApp group ambayo itawekwa management, iwekwe owners wenye vilabu, iwekwe managers na iwekwe DJs. Na pia iongezewe majirani wetu kwa sababu pia sisi ni members wa resident association because tunaishi hapo. Na sisi huwa burudani yetu huwa tunauzia wale majirani. Ili ya kwamba in case tutaweza vijana wetu wataongezea sauti iende juu, kitu ambayo ina affect neighbors. Wanaandika pale kwa WhatsApp na management immediately inapunguza sauti. Kwa sababu saa zingine huwa tunaongezea sauti bila kujua. Ama saa zingine sisi kama wenye vilabu tunaenda nyumbani, tukirudi tunakuta ya kwamba sauti imeenda juu. So ndio ya kwamba leo tumeomba ya kwamba tukae chini na serikali na tunaomba majirani wetu, kama uko na complaint yoyote ya kilabu chochote, tafadhali fikia association inaitwa Balita. Tutakuja pale, tutawaleta pamoja. Na hii sio vita kulingana na sisi. Kwa sababu pia sisi tunaishi estates. Hii ni wazo ambalo limeletwa na tumelichukua na the seriousness ina deserve. Na ndio tumesema ya kwamba kutoka sasa tumeahidi serikali na majirani wetu tutabadilika. Siku ya leo, I think ni siku ya jana, tulimuandikia gavana wa Nairobi barua. Na pia tumejaribu kumbridge kupitia marafiki zake na wafanyikazi wenzake. Na pia tumemuandikia rais barua. Na pia tunaomba kwa hili tangazo ya kwamba waweze kukuja tukae chini ili tuweze kurudisha wanabiashara pamoja, na kwa sababu tumesema ya kwamba hatuna nia yoyote ya kusumbua wananchi wa Kenya. Hadi sasa ni labda hizi siku kadhaa kwa sababu hii operation imeanza haraka, hatujaweza ku leo ndio tunapanga mkutano tuongee na wanachama wetu. Lakini kile ambacho tumesema, hatuangalii mtaji, capital ama loss ambayo tumeenda. Tunaangalia vile majirani ambao wameishi pamoja kwa muda mrefu, vile watakaa kwa amani. So hatuangalii ile hasara ambayo tumeenda. Wale wanachama ambao wameafektiwa na hii shida, tumeweka, tuko na mikakati ya muda mfupi na mikakati ya muda mrefu. Na mikakati ya muda mfupi ni hiyo nimesema WhatsApp group, na mikakati ambayo ni ya muda mfupi kidogo ni ya kwamba leo, siku ya leo tumewaita mkutano mahali wote ili tuweze kukaa chini tujadiliane na tuone vile tunaweza wasaidia. Na pia mikakati ya muda mrefu, kuweka kitu kama soundproofing ni kitu ambaye ni bei kali sana. So tunapanga siku ya kesho kukaa chini na benki fulani
ili iweze kuwawezesha kwa mikopo ili waweze kuweka soundproofing. Na pia tumepanga pia sisi huwa tuna mafunzo ya wanachama wetu. Na hii hatutaifanya Kenya, hatutaifanya Nairobi peke yake, tutafanya nchi mzima. Tumepanga kufunza wanachama wetu kuhusu sheria za kelele na mambo mingi ambayo yanahusu mambo ya kelele, jinsi ambavyo wataweza ku manage. So kuna sheria nyingi, kuna ya health, kuna ya county na pia kuna ya NEMA. So kuna mikakati ambayo tumeweka kabambe kuhakikisha kwamba hili kosa halitarudiwa. Hali penye tuko na baada ya mkutano wa leo na hata vile ambavyo tumeongea, sisi tutasimama na wanachama ambao watafuata sheria. Yule ambaye atavunja beyond this point nafikiri atakabiliana na sheria. Na ndio tumesema ya kwamba kwa huruma tunaomba gavana atupatie nafasi tuingilie kati, kwa sababu hii chama imekuwa kwa muda wa miaka 21. Tuko na experience na expertise ambayo inahitajika ili kuweza kuleta hawa watu pamoja. Lakini beyond this point, wale ambao wataendelea kuvunja sheria, nafikiri tutawaachia, sheria itafuata mkondo. Kile ambacho tumesema ni ya kwamba already tumemwandikia gavana na tumejaribu kumfikia kupitia wafanyikazi wenzake na marafiki zake. Na kile ambacho tumeona ni ya kwamba, kitu ya kwanza msisahau ya kwamba gavana ni mteja wetu. Na kile ambacho tumeona ni ya kwamba hata yeye mwenyewe hana nia yoyote mbaya. So hatutaongea zaidi ya pale. Kile ambacho tumesema ni ya kwamba tuko hopeful ya kwamba tutakaa chini na gavana kwa muda mfupi, ama atatengeneza task force ambaye sisi pia tunataka kuwa ndani, tukae chini tuongee na yeye na ili tuweze kuja na suluhu la kudumu. Sioni nia yoyote ya hii serikali kufunga vilabu 3,900 ama kufuta wafanyikazi 2,250. Si hatujaona nia yoyote kama hiyo. Kwa gavana wa Nairobi, Honorable Sakaja, mimi nimetumwa na wanachama wetu wa Nairobi ambao ni 7,000. Na ya kwamba tumekuja kukuomba msamaha. Kama kuna mahali tulivunja sheria, na tunakubali wengine wetu walivunja sheria. Na ya kwamba tunakuomba kama kiongozi wetu ambaye tulikuchagua, na tunajua wewe ni kiongozi shupavu ambaye ni you're very sober. Na pia rais wetu, pia tunajua ya kwamba hauna nia yoyote ya kufunga vilabu 3,900 ama kufuta wafanyikazi 2,256. Tunaomba msamaha na ya kwamba tunaomba ya kwamba utengeneze task force na pia tuhusishwe kwa maamuzi kama haya. Na ndio leo tumejitolea kusaidia wanachama wetu kwa kuwaleta pamoja na majirani wao na serikali, ya kwamba tutakuja mbele yako tutengeneze task force ama team ambayo tutaongea nayo. Tumetengeneza mkutano na wanachama wetu ambayo wote wako affected na hata wengine wengi zaidi. Tutaendelea kuwaongelesha na pia kutengeneza mafunzo ili kuwawezesha ya kwamba wasiendelee kuvunja sheria. Hatuna nia yoyote ya kusumbua wa Kenya ama kuwapigia kelele. Saa zingine, because wale watu ambao wana control kelele ni DJs na ni watoto wetu, huwa wanaweka hiyo kelele bila kujua ama sababu ya kuwa ni wadogo. Na ndio kwamba tumesema tumekuja na suluhu za muda mfupi kama WhatsApp group between watu wetu na neighbors wakati kuna kelele wanasema. Na pia tumesema ya kwamba tuko na mipango, because kitu kama soundproofing ni kitu very expensive. Tuko na mipango ya kuongea na benki fulani ili iweze kuwakopesha watu wetu. Hatuna nia yoyote kuwapigia watu kelele ama kuvunja sheria. So tunaomba tukae pamoja, tuongeleshane na mtuwezeshe ili tuendelee kufanya hizi biashara ambazo zinasaidia kujenga uchumi wa taifa.